Viongozi wa Kenya wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuomboleza kifo cha June Chebet Moi, binti aliyekuwa rais mstaafu hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Rais William Ruto alitoa rambirambi zake kwa familia ya Moi. Viongozi wengine walimsifu marehemu June Chebet ni kati ya baraza la ni katibu wa baraza la mawaziri wizara ya ushirika na biashara ndogo Simon Chelugui, gavana wa Singishu Jonathan B, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Tana River Amina Dika Abdullahi na wengine wengi. Familia ya Moi ilitoa taarifa hiyo Alhamisi asubuhi ikitangaza kuwa June Chebet Moi alifariki akiwa na umri wa miaka 60.